Pia saa hizi hata wakati nilikuja nikaambiwa bishop ako pale, huyu mwingine padri ako pale, nikaenda kukaa mbali nao kwa sababu najua watu wataweza kukuona waseme pokee, pokea. Alafu usitukie mguu imepona, guruguru mguu imepona. Alafu mimi napoteza kazi jamani. Unajua sasa hiyo hata ziko sasa naenda bunge ku present nani na mimi na represent person with disability. Ah, naona ataweza nipotezea kazi jamani. Sasa ndio nikakaa mbali kidogo na nilikuwa naona akiamuka mimi nasonga najifanya niko busy kidogo. Kwa sababu hawa watu wanaweza poteza kazi ya mtu. Kwa sababu hata kama niko mlemavu, kwani mimi natembea alivyo kama magari? Si mimi natembea mbele? Kwani kwa sababu Kimani Ngonjiri yako na mguu mrefu mrefu ameshaipata mshahara kwa sababu ya hiyo mguu? Hapana, mshahara yenye anapata ni kwa kutumia mdomo. Kwani yangu iko na speed governor? Eh? Mshahara yenye anapata ni kwa kutumia akili. Kwani hii yangu iko namna gani? Si iko sawa? Eh, nilienda kusomea udaktari katika University of Nairobi. Kwa hivyo hiyo kwani iko nini? Hasa tukianza kuambiwa ati namna gani? Kwa hivyo mkuwe ambassadors ya watu walemavu. Sisi tunafurahia. For the first time nafikiri mmesikia kuna mtu anafurahia kuwa mlemavu. Hii ha, hakuna venye ndaweza ajilia. Hii mlemavu. Hii. Ni ajilie ni kule nini? Mshahara ni baada ya wapi? Ile Gabro box ni import duty free. Ifuatwe na KRA nilipe na nini? Ushuru sijalipa kwa miaka 5. Hiyo ushuru yote ndio itatoa wapi? Hii mguu ni jembe ya kazi. Hata hii mguu ilinisaidia sana. Unajua mimi ni Masai bwana. Nilikuwa shule kupoteza wakati. Kwa sababu nilipata ulemavu nilidungwa sindano. Na hiyo daktari hata hako Naivasha. Na ni rafiki yangu, hata sasa hivi nikienda nitapitia yeye nimlie nyama. Kwa sababu alifanya kitu ya maana kudunga hii mguu. Kadungwa. Mguu ikakufa. He? Ikabadilika sasa maneno. Na nikiwa shule kama siko mlemavu nilikuwa namba last kila wakati. 72 out of 72. Mara moja tu ndio nimeshaikuwa number 71 out of 72. Na hata nikaenda kwa principal. Nikamwambia unaona hata mimi ni normal. Nimesha hata shinda kijana moja. Akaniambia hapana, kuna kijana moja mwenye alikuwa mgonjwa. Sasa ndio sababu umekuwa number 71. Lakini wakati nimekuwa mlemavu sana nikaamua sasa hakuna lingine. Kwa sababu kuna vijana wengine nilikuwa nimewachapa chapa, wanakuja anatoroka na chuma. Na baki za zingine kwa darasa usiku mzima ametoroka ameenda na machuma ananiletea asubuhi wakati kengele ya uji imepigwa, hata makojoo na project through the window hakuna bali ya kukuenda kwa sababu siwezi tembea. Ikabidi sana nisome.